بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغن كل قير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون صدق الله العلي العظيم. كتيكا mazungumzo tuliyozungumza yana kuhusu nafasi na umuhimu wa ndoa katika sheria ya Kiislamu na sababu ya umuhimu huu mkubwa ambao umepatiwa, tukazungumzia kwamba ndoa ni sunna ilahia. Ulimwengu wote wahukumiwa na kanunu zaujia. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Wa min kulli shay'in khalaqna zaujain. Tukazungumzia kwamba az-zawaj ni haja fitriya. Ni maumbile. Katika zitu alizonazo mwanadamu za kimaumbile, kitu kimoya ni matamanio. Matamaniwa ya kijinsia, mume kumtaka mke na mke kumtaka mume. Tukaona kwamba dini ya Kiislamu ni dini inaoana na kwenda sambamba na matamanio ya mwanadamu, na maumbile ya mwanadamu. Faakim wajhaka lidini hanifan fitratallahi lati fatara nasa alaiha. Kwamba dini hii Mwenyezi Mungu anaotaka tuifuate yaenda sambamba na umbile la Mwenyezi Mungu alilomuumbia mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu, ikiwa Mwenyezi Mungu alituumba na mato, haiwezi dini ya Kiislamu yaituambie sisi tusiangalie au tusione, iwe kuona ni haramu. Ikiwa Mwenyezi Mungu alituumba na maguu, itakuwa ni jambo haliowani na maumbile wakati tukiambiwa hakuna nafasi ya kutembea. Ikiwa Mwenyezi Mungu alituumba na tumbo lenye tabia ya kutaka chakula, itakuwa ni jambo haliowani na maumbile wakati sharia hii kija kituambia hakuna kula. Ndio maana kuowana na maumbile. Toba yaweza kutupangia kipi hufaa kuliwa na kipi hakifai kuliwa, lakini haiwezi kutuambia musile.
yaweza kutopangia kipi hufaa kuangaliwa na kipi hakifai kuangaliwa, lakini haiwezi kutuambia musiangalie. Tamani tutaki kwenda kwenye ule mshairi ambao baadhi ya maulamai wamemweka katika safu ya kutoka kwenye dini kwa maneno mazito aliyoyanena kumkejeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nena ilahi laysa lil'ushaqi dhanbun bi annaka anta tablu al'ashiqina wa takhluqu kulli dhi wajhin sabuhin bihi tusbi'u qulan nadhirina wa ta'muruna bighadhi at-tarafi anhu ka annaka ma khalaqta lana 'uyuna. Amwambia Mwenyezi Mungu Subhanallah, amwambia Mwenyezi Mungu wenye mahaba hawana madhambi. Laysa lil'ushaqi dhanbun liannaka anta tablu al'ashiqina, kwa sababu wewe ndio umewaonda hawa wenye mahaba. Kisha istoshe, watakhluqu kulli dhi wajhin sabuhin, umerudi umeumba kila uso wenye kumemetuka na ulio mzuri. Bihi tusbi'u qulan nadhirina, uso ambao upokonya akili za wenye kuangalia. Wataamuruna, yani baada ya kuumba wazuri ukarudi ukatuumbia na mato, kisha ukarudi wataamuruna bighadhi tarafi anhu, kisha ukatuambia sisi turudi tufumbe mato tusiangalie. Ka annaka ma khalaqta lana uyuna, kana kwamba wewe hukutuumbia mato. Taban, bila shaka nimenena Mwenyezi Mungu akiwa ametuumbia kitu katika mwili wetu, haiwezi kuja sharia ikenda kinyume na maumbile, lakini yaweza kuja sharia kutupangia maumbile, sio kuyakataza maumbile kutukua nafasi kama ile. Hapa ndipo unaposimama Uislamu kwenye ndia panda, kama wanavyoita Waarabu muftaraku turuq, baina Uislamu na Ukristo. Uislamu katika kuamiliana kwake na hisia za mwanadamu na maumbile ya mwanadamu watafautiana kiasi kikubwa na Ukristo katika kuziangalia zombo hizi za kimaumbile. Utakuta msimamo wa Uislamu wa kidunia, mali, wanawake, uko tofauti na msimamo wa Kikristo. Ingawa kuna baadhi ya Waislamu mara nyingine kwa kutoelewa kwao au kwa kutoyafahamu baadhi ya mifano ya kihistoria ya viongozi wetu, huenda wakataka kuupeka Uislamu katika Ukristo kama Ukristo wakateleza katika kukosa kufahamu Uislamu una misimamo gani kuhusu haya mambo ambayo ni hisia za kidini adamu. Uislamu umekataa kumlalia mwanadamu na kuzilalia hisia zake. Kila alichoumbwa nacho lazima akitumie na kipewe nafasi, lakini ndani ya nidhamu na mafundisho ya Kiislamu. Kwa hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Qasas atuambia, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Taka, zengea kupitia mambo alokupa wewe Mwenyezi Mungu, ikiwa ni mali, ni afya, ni ubarobaro, ni elimu, ni nini, kile kitu alichokupa Mwenyezi Mungu. Taka kupitia zitu hizo ad-dara al-akhirah, yani shabaha yako, mato yako iwe yaangalia wapi? Akhira. Ukiwa na elimu, hakikisha elimu yako ni chombo wasafiria kwenda akhira. Ukiwa una mali, hakikisha mali yako ni chombo wasafiria kwenda akhira. Ikiwa una afya, iangalia afya yako ni chombo wasafiria kwenda akhira. Lakini Mwenyezi Mungu amerudi amemaliza haya, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Usifahamu kwamba tumekwambia ukiwa na mali, yajalie mali yako ni chombo cha kusafiria kwenda akhira,
ukawa wewe utatunda mali yote utoe zaka utoe swadaka ufanye nini usijenge nyumba ya kuketi usizenge nguo za kuvaa usiweke chakula usistareheshe mkeo usistareheshe wana wako la hawa makosa mzee akamwambia wala tansa wala usisahau nasibaka fungu lako mina dunia hapa duniani kwa hivyo balance kuwa na tawazo baina ya dunia na akhira anaishi duniani akasahau akhira amekosa anaoishi akhira tu akasahau dunia pia amekosa mafundisho ya Kiislamu yako hapa na ndio ile nilokuambia yana la tafrita wala ifrat ila waqim wajhaka lid-dini hanifa lianna dinan wasata iko katikati ya balance saa zote namna ya kutumia wanawake katika zama za mtume sallallahu alayhi wa sallam walikwenda kwa bwana mtume wakamshtakia kumwambia ya rasulullah kuna jamaa wameamua kwenda kwa Mungu hawataki kabisa masala ya ulimwengu wala starehe wala nini wao ni watu wa Allah peke yake kwa hivyo hawali hawalali hawataki kusikia harufu ya mafuta wamepiga marufuku kwa wake zao nyumbani hawataki kukurubia mwanamke Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposikia habari hii akatoka akapanda mimbari akazungumza maneno yake haya kinena mabalu aqwami min ashabi la yakuluna al-lahma wala yashumuna at-tiba wala yatuna an-nisa wanani hawa watu wangu miongoni mwa masahaba zangu nimepata habari kwamba wao la yakuluna lahma hawataki kula nyama yani hawataki kula zizuri utakamkate mkavu ama nini la yakuluna lahma wala yashumuna at-tiba wala hawataki kusikia aslan harufu mzuri yani wala yatuna an-nisa wala hawataki kukurubia wanawake amma inni tumeazungumza kwenye mimbari asema ikiwa hiyo dini yao sawa ama ikiwa wao wataka kufuata dini nilokuja nayo mimi hii ndio dini nilokuja nayo mimi mtume atuambia amma inni mimi mtume yani yeye anena akulu lahma wa ashumu tiba wa ati nisa hula nyama yani kukiwa na uwezo nyumbani kumepikwa vizuri huliwa vizuri akulu lahma wa ashumu tiba manukato mafuta wa ati nisa na huangilia wanawake faman raghiba an sunnati falaysa minni ikiwa mtu aona hii bado haijawa dini ataka kuunda yake basi hiyo itakuwa ni yake sio sunna alokuja nayo bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam ndio maana faman raghiba an sunnati falaysa minni yani hii ndio sunna yangu ni ule vizuri uvae vizuri uoe ustarehe lakini na akhira pia uitengeze na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul A'raf akawa auliza kwa ndia ya kustaajabu qul ya rasul Allah waambie hao watu wako man harrama zinatallahi allati akhraja liibadihi ni nani huyo amezoiweka kwenye cheo cha Mungu? Ni nani hala ajitokeze? Ni nani huyo amezojipandisha cheo akaiweka kwenye nafasi ya Mungu? Nafasi ya Mungu ni ipi? Ni nafasi ya kuweka sharia, ya kuhalalisha na kuharamisha. Hakuna mwenye haki hiyo isipokuwa nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na mtume amepoa nafasi hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ma atakumur rasulu fakhudhu. Man harama nani huyo aitolea fatwa akawa huharimisha zinatallahi pambo la Mungu alati akhraja liibadihi alolitoa kwa waja wake Sheikh Mungu ameumba miasimini atakainukwe
Mungu ameumba maua mazuri mazuri, yataka yaangaliwe, yasikiwe harufu. Mungu ameumba wanawake na wanaume wazuri wazuri, zataka zitumiwe kwa ndia anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani anaojiweka kwenye nafasi hii akawa ataka kuharamisha na akahuona mambo haya ndio dini? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq, na zakula zizuri zizuri zimeumbwa ziliwe. Basi sikizani, aina tukawajibu kweli nzizuri, lakini sisi starehe zetu ni akhira. Ad-dunya sijnul mu'min, sio ambiwa yao sisi kwamba dunia ni jela la muislamu, wa jannatul kafir, na ni pepo ya kafiri. Ama akhira ndiyo jannatul muslim wa sijnul, la sivyo haya mambo tunavyoyai leo. Sikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul, waambie ya Rasulullah, hiya hizo zinatullah na tayyibati minar rizq, hayo mapambo zizuri zizuri nini, hiya lilladhina amanu, Mwenyezi Mungu ameziumba nzava umini. Lilladhina amanu fil hayati dunya, hapa duniani kabla hatujenda akhira. Hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, ingawa katika maisha ya dunia twashea, hatulipoeke. Na ndipo pale tunapofasiriwa bismillahirrahmanirrahim, tukaambiwa arrahmani, mwenye kurahamu wema na maovu ulimwenguni. Arrahimi, mwenye kurahamu wema watupu kesho akhira. Kwa hivyo hapa ni cha kutanganya. Kwa hivyo kul hiya lilladhina amanu, watatanganya na wengine, khalisatan fi yaumil qiyama, lakini nzao peke yao siku ya kiyama. Sio hapa nza makafiri ya khira nzetu, kama inavodaiwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwamba la, wao watastarehe duniani, sisi tutapata shida. Sisi tutastarehe akhira, wao watapata shida. La, sisi tutastarehe na wao duniani tukitanganya, lakini akhira tutastarehe peke yetu. Kul hiya lilladhina amanu fi lhayati dunya khalisatan yawma alqiyama kadhalika nufassilu alayati liqaumin ya'lamun. Hivyo ndivyo tunavyozipambanua hukumu zetu na aya zetu, Mwenyezi Mungu atuambia kwa watu wa wao. Kwa hivyo usizengee haramu kwenye kula tufaha, wala kwenye kula chapati na mikate ya sinia na zitu zizuri zizuri na faluda na podini, hakuna haramu. Usizengee haramu kwenye kuoa, ukazengea mwanamke mzuri, ukamtafuta kwa ndia inaomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamuoa, ukastarehe, ukafanya kila sampuli ya kuipamba nyumba, hakuna haramu. Iko haramu ya kweli. Ukitaka kuyua haramu, Mwenyezi Mungu atuambia ni hizi. Qul, waambie wao, innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaq. Taka kuyua ya haramu, Mwenyezi Mungu ameharamisha machafu, zina, liwati. Mwenyezi Mungu ameharamisha machafu yaliyodhihiri na yaliyositamana. Sio wende ukakimbie za halali kwa nguo ya kupenda dini sana, huku ufanya haramu. Leo kuambiwa, siwe mtu alikuwa akitembea akisikilia kwenye mpaka wa shamba, akivua ziatu akikukuta mtanga, sio? Kisha akiweka upande wa pili akitembea, ili kuwa na dini sana, hataki hata mtanga wa upande huu uende upande au masala ya kwamba mtu una dini sana, ajinyima za halali, haowi, hataki kula, hataki kuoga, hataki kupiga pasi, hataki nyumba mzuri,
lakini kisha ukija ukiangalia ya zituko na ya tili na ya uifiriti yanayofanywa makubwa. La, Mwenyezi Mungu akwambia halali iko wazi shekhe na haramu iko wazi. Safari moja baadhi ya ashabi wa al-Imam Sadiq alayhi salam walipoingia, Imam Sadiq ni mtu alikuwa akipenda kuvaa, kivaa nguo mzuri mzuri. Walipoingia umekuya wufudi zile kumtembelea kutoka mii mbalimbali, walipoingia kwa Imam Sadiq, wao walitasawara na wakudirika mtu vehami sijui nini, wakia wakamwona ukitizia kwenye majlis angara amevaa vizuri. Wakamuuliza, vipi wewe, mbona umekwenda kinyume na mwendo wa babu yako? Bana hapa wakusudia babu ya Imam Sadiq, wakusudia Ali ibn Abi Talib, ambaye alikuwa kwenye Nahjul Balagha akizungumza kwamba mimi nusu ya kipande cha mkate hunitosha na hami mbili hunitosha. Hapa ndipo mahala watu wanapoteleza katika kufahamu Uislamu. Mwendo wakakusanya dalili hizi kwamba Imam Ali anena wa inna imamakum, kwamba imamu wenu ametosheka na chakula chake kwa mkate na vazi lake kwa hami. Kisha huko wamekuja kumuona Imam Sadiq avaa nguo mzuri mzuri. Wamuuliza vipi, awaambia dunia ikiwa ngumu ziongozi watakawawe ni mfano wa shida kwa wafuasi wao. Dunia ikikabili ziongozi watakawawe ni mfano wa raha kwa watu wao. Na wakati wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni wakati Uislamu waishi katika hali ya ufukara. Kwa hivyo Imam Ali akataka kuwa kielelezo kwa watu wake. Na wakati ninaoishi mimi ni wakati ambao Uislamu waishi katika kilele cha kufaulu na pesa na nini. Yateka na mimi niwe kielelezo kwa watu wangu. Kwa hivyo hapa ndipo mahala tunapopotea. Mara nyingi kiongozi kufahamu situation anayoishi yeye na hali anayoishi na umma anaoishi nao na vipi atakuwa kielelezo kwa wale umma. Na hapa ndipo tuweza kufahamu pengine, sitaki kuingia kwenye mambo haya sana, tuweza kufahamu wakati pale sisi tukiambiwa kwamba Al-Habib Saleh mathalan alipokuwa amu, alipokuwa akivaa hami na msakara na nini, alafu ulikuwa unataka uangalie wewe yale mazingira ya wale watu alokuwa akiishi nao ni kina nani, ili tuwafahamishe watu. Sasa leo watu hutuona maneno yetu hugongana, mara nyingine tukipanda kwenye makuba tukawaambia watu Habib Saleh alikuwa kila mkate mkavu alikuwa akivaa hami, tukionekana sisi asubuhi tumevaa kanzu nyingine, alasiri tumevaa kanzu nyingine, kanzu za kung'ara za nini. Hapa huja kuonekana kama kuna tanakuz katika, lakini jawabu hii ajibu al-Imam Sadiq alayhi salam. Ala kulli hal stack kutoka kwenye mada. Kwa hivyo Uislamu haujakataa kutumia maumbile ikiwa ndani yake ni umbile la kutaka mwanamke kwa mwanamume na kutaka mwanamume kwa mwanamke. Bali Uislamu kupitia Nabii Allah Yusuf, hii nguvu ya matamaniwa ya kiseksi ni nguvu ya hatari sana. Ikiwa italaliwa, ikiwa itabanwa, haitopoa nafasi ya kutoa pumzi, italipuka. Na wakati ikilipuka, italipuka mlipuko ambao haushalikiki wala haudhibitiki, kutoka kwenye control. Angalia Nabi Allah Yusuf, barobaro, ana afya sawa sawa, akapata mtihani mwanamke mwenye mume, si mwanamke wa kawaida, hana haja yoyote, hana shida yoyote, mke wa mfalme, starehe zote ziko mbele yake, mali yote yako mbele yake, lakini niangalie nguvu ya shahwa. Alipokuja kumuona ule uzuri wa Nabii Allah Yusuf, akataharak mpaka akaenda akafanya mambo yasofanywa na watu wa kawaida.
paka kupekeana mikono na kuvutana na kukatiana nguo. Wafikiri nini na usukuma pale? Istoshe kukakusanywa wanawake wote wamui, wakenda wakafanya mambo yasiyostahiki. Lakini Nabii Allah Yusuf akaweza kujizivia, ana isma ya kuitawali ile nguvu yake. Lakini mahali ninapopata kama mimi ni hapa, pamoja na kwamba Nabii Allah Yusuf amevuka kwenye mtihani ule, amwambia Mwenyezi Mungu nisaidia, vimbi ni kali. Amwambia wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum min aljahili. E Mola, ikiwa hutonisaidia mimi kunitenga na zitimbi zao. Zitimbi zao yani ni zile mbinu za kuteza na hisia za Nabii Allah Yusuf, na ni barobaro shaka. Ujui ni wakati gani itaamka hisia ile. Amwambia yeye Mwenyezi Mungu, ikiwa hutonisaidia kunilinda na kunitenga na zitimbi zao, basi huenda nikateleza mimi. Asbu ilayhinna. Asbu yani amilu. Huenda nikalalia upande wao, nikatelezea upande wao, na wakati huo nitakuwa mimi katika wapumbavu. Wa akun min aljahili. Hii Nabii Allah Yusuf atuonesha vipi? Atuonesha hii ni nguvu ya hatari. Lazima iangaliwe kisawasawa. Lazima ipijwe tochi, tafutiwe suluhisho. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataa masala ya kuibana hii. Wanatuambia wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Hawa Wakristo walipozua haya masala ya kuokoka, kama mwanamume hatooa au mwanamke hatoolewa kwa sababu ameokoka, hii katika istilahi ya Qur'ani inaitwa rahbania. Mwenyezi Mungu atuambia wa rahbaniyatan ibtada'uha. Hii rahbania ni bid'a, ni uzushi, wameuzua. Ma katabnaha alayhi. Mwenyezi Mungu asema sisi hatukupanga sheria hizo. Masala ya mwanamume asikurubiane na mwanamke au mwanamke asikurubiane na mwanamume, hakuna, kwa sababu hiyo ni kinyume cha maumbile. Na leo wewe angalia zituko makanisani, kwa sababu ukifanyia kabti, ukiibana hii, itakuya kulipuka kwa sampuli ambazo si za kawaida. Leo utaona matatizo yaliyoko, yaliwapi, yasihaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu imelaliwa hii hisia katika maumbile yake. Haikupoa nafasi ikatekelezwa kwa maumbile yake. Sasa ndipo pale itakwenda iwe mwanamume kwa mwanamke, kwa mwanamume iende iwe mwanamke kwa mwanamke. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maumbile haya ameyajali. Bali sio kuyajali, Qur'ani yakataa kukiangalia kitendo kinachotendwa kati ya mwanamume na mwanamke kwa sampuli ya uchafu au kwa sampuli ambayo kwamba iko nje ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati minal dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'am. Paka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu atuambia mwanadamu amepambiwa. Angalia lugha inayotumiwa, tazyin, kupenda matamaniwa ya wanawake. Iko ni kitu kimepambwa na Mwenyezi Mungu, chaingia katika zina. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia katika mambo mazuri yaliyoko ulimwengu, ad-dunya mataa, dunia yote hii ni starehe na mapambo, lakini wa khairu mataa ad-dunya, na ile yenye kupoa kipawa mbele
المرأة الصالحة mwanamke mzuri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia walaka fi jima'i ahlika ajrun, ndako wewe malipo na thawabu wakati unapomjimai mkeo. Ni ibada wafanya. Wakamuuliza ya Rasulallah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, yani wewe unataka kutuambia mmoja wetu aweza kwenda kutekeleza matamanio yake na unataka kutuambia kuna thawabu? Yani wastaghrib, waona ajabu. Tumi sallallahu alayhi wa sallam awajibu, awaambia araaitum law wadaaha fi haramin akana alayhi wizrun, waona yeye kama alikwenda kuzini ingekuwa una madhambi? Akamwambia naam, angalikuwa na madhambi. Akamwambia basi fakadhalika idha wadaaha fil halali kana lahu ajrun, anao malipo. Yote ni kukilinda hiki kitendo na kukipa mipaka na lazima kitekelezwe. Sitaki kuingia tena katika mambo ambayo pengine kesho tutakuya katika darasa za mbele ikiwa zitakubaliana, kwamba mbali na ndoa, kile kitendo chenyewe kina athari gani za kinafsi na za kiafya katika kutekelezwa ama kutotekelezwa. Wakati kinapoata athari zake, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia matezo yote mutezayo ni upuzi. Kila kitu wakati mtu anapoita ndio kupumba, wakati masala ibada ndio kupumba, haya yote ni upuzi. Kullu shay'in yalhu bihi ibnu adam fa huwa batil illa thalatha, isipokuwa mapumbao matatu. Kwa hiyo huona mambo ya kupumba, lakini katika hisabu ya Mungu hayahesabiwi kupumba, uko kazini, uko ibadani. La kwanza, ramyuhu an qausihi, wakati muislamu anapojifundisha shabaha ya chembe zamani, ya bunduki leo, yani wakati unapokuwa wenye kujifundisha zitu zaweza kutufaa sisi wakati wa mapambano ya jihadi. Hata kama wewe watu kulia ni kupumba, umetoka tu na kuteza na nini, fundisha kupiga bunduki, kufanya nini, hii kwa Mwenyezi Mungu haipiti bure. Ramyuhu an qausihi wa ta'dibuhu farasihi, na pale wakati unapomwadilisha farasi wako au wakati unapomwadilisha punda wako kwa ajili ya kumzowezesha kukimbia na kwenda, kwa sababu kuna siku tunaweza kumhitaji katika jihadi. Kwa hivyo huko kwenye matezo. La tatu, wa mula'abatuhu ahlihi, na wakati mtu anapoteza na mkewe hako kwenye mapumbao. Fa innahunna minal haq, hayo matatu hayamo kwenye batil, hayo matatu yamo kwenye nini? Yamo kwenye haq. Yote inataka kuonesha hisia hii ya kimaumbile inavolindwa na Uislamu, inavopoa thamani na inavosukumwa. Zaidi ya hapo, Uislamu baada ya kuikubali hisia hii ya kimaumbile, kuiwekea sheria, kuifanya ibada na kuipa wizani, haikufanya matezo, haikutwatia khiari kabisa. Wakati kukioana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlazimisha mwanamume amtekelezee mwanamke kitendo hiki, na akamlazimisha mwanamke amtekelezee mwanamume kitendo hiki, lazima kitekelezwe. Kwa sababu hii kichaingia katika mambo muhimu katika maisha ya mwanadamu, ni katika hukuk ambazo ni lazima zilindwe. Ndio utakuta bali wanazuoni kupitia dalili wamekuja kutaja kwamba moya katika sababu ya kimsingi inaompa uwezo kadhi kuivunda ndoa, tunaita kufasihi, fashun nikah,
Katika sababu kuna nyingi tutakuja kuzieleza mbele. Moya ni kutotekelezwa haki hii. Kutoka kwa upande wa mwanamume au kutoka kwa upande wa mwanamke. Wakati kunapokuwa na pingamizi ya kimaumbile ambayo yapinga kupatikana haki hii, amepoa uwezo kadhi aivunde, kwa sababu mmoja katika wawili asiumie. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia mwanamke wakati anapotakwa na mumewe katika haja hii, ni lazima afanye haraka sana kuitika mwito. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moto, wakati ukiwa waroroma ni wahatari sana, ni mkali, lazima uzinywe. Wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna. Ndipo pale Bwana Mtume anapotuambia, idha daa rajulu zawjatahu lihajatihi faltatihi wa in kanat ala tanur. Pindi mume anapomuita mkewe kwa haja yake, afanye haraka amuitike, hata kama uko kwenye tanu huambika mkate. Kwa nini mambo kama yote yaoneshwa umuhimu wa kulindwa hisia hii, na ikitaka ipowe kwa ndia ya halali isinyimwe. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, idha daa rajulu mraatahu ila firashihi falam taatihi fabata ghadbana alaiha laanatha almalaikatu hatta tusbih. Pindi mwanamume anapomuita mkewe katika kitanda chake akakataa kwenda, akalala mwanamume na hasira, basi malaika wa mbingu humlani mwanamke ule mpaka kupambazuke asubuhi. Haya mambo unataka muyaangalie uzuri sana, tusiangalie kishahu watu, tuangalie kwa nini hadithi hizi zile zitafanya lazima kitekelezwe kitu hiki. Kwa sababu vile nilivyokuambia, ni bendera ambayo ikisha kusimama ni hatari. Kwaweza kutokea lolote ambalo mwisho litakuwa lina mayuto kadhaa, lakini yatakuwa mayuto simande wenye kunena ni mjukuu, ishatendeka. Toban, pengine kuna swali yaweza kuulizwa, kwa nini hadithi hizi tu zimeonesha upande wa mwanamume, hazikuonesha upande wa mwanamke? Wanazuoni wamejibu swali hili, na hili inshallah litakuwa katika masala ya posa. Kwa nini ikawa mwanamume ndio amtake mwanamke, si mwanamke kumtaka mwanamume? Ingawa hakuna aibu mwanamke kwenda kumtaka mume kama Khadija alipomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sidhani baada ya Khadija kuna mgeni alikwenda kumtaka mwanamume. Labda pengine kwa siri ama hatu ya ile. Ni tabia, ni maumbile. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume kwa maumbile ya kutaka. Na amemuumba mwanamke akiona thamani yake iko kwenye kutakwa. Na wakati tutakapokupigana haki ya wanawake, tukanena kwa nini mwanamume amtake mwanamke? Mwanamke huwa twamkosesha heshima na ile ezi mwanamke. Maana mwanamke haoni kwamba ametimu mpaka aone kwamba ametakwa. Sio yeye kwenda kutaka. Katika masala haya, kwa nini hadithi kama mara nyingi zazungumza mwanamume amemtaka mkewe, mkewe akaiza? Kwa nini zazungumza mwanamke amemtaka mumewe, mume akaiza? Kwa sababu mara nyingi, yaweza kuwa hata 90% mpaka 95%, anaitaka ni mwanamume zaidi kuliko mwanamke. Mwanamke aweza kuwa ataka, lakini ana mawania nyingi, haya kadha wa kadha, akawa atakuwa na rasail na message za mbalimbali ambazo hizo ni fani za ndani ya ndoa. Insha Allah Taala pengine tutazisoma mbele, uweza kuzifahamu zile rasail. Kwa hivyo mara nyingi si kwamba mwanamke akitaka hai mwanamume hawezi kumkatalia, ana haki
bali istoshe. Haya maneno yamezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi lazima tuyazungumze paruanja. Ikiwa yeye aliyazungumza wazi wazi, na sisi tutayazungumza wazi wazi, toba tutatunga heshima ya kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanamume, sio tu kuitika mkeo akikutaka, sio tu kuitika, na umsubiri mpaka uhakikishe kwamba na yeye pia ametekeleza lile utakalo kutekeleza wewe. Haya ni mafundisho tufundisha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume atambia, idha jamaa ahadukum ahlahu, pindi anapomuingilia mmoja wenu mkewe, falyasdukha au falyusaddiqha, nawe mkweli naye. Tamani kwa mkweli ni urongo wa hapa na ukweli wa hapa ni upi? Nafikiri tafsiri ya jambe. Nawe mkweli naye katika kitendo kile, fa insabakaha, na akiwa ameshindwa kujidhibiti kuwa mkweli naye akamtangulia, fala yuajilha, asimuharakishe, hata takdhia hajataha, paka naye amalize haja yake. Katika hadithi nyingine bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, idha jamaa ahadukum ahlahu fala yatihinna kama yati at-tayr liyamkutha wa liyalbath, pindi anapomuingilia mkewe mmoja wenu, asimwendee kama nyuni au kama kuku, liyamkutha, ajilimatize, waliyalbatha, na ajisubirishe. Haya ni mafundisho ya bwana. Hii yote yatuonesha nini? Kwamba ni lazima shahwa itekelezwe na ishibishwe. Ndio utakuta baadhi ya hadithi Rasul akawaambia, qabiluhunna wabusuni, muteze nao, musende kama hayawani. Lazima muwe na nini? Zitangulizi, tumani, muandae mazingira. Haya yote ni mafundisho yatoka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa tu nimerefusha sana, nataka kuonesha hisia hii ya kimaumbile. Tuko pale pale kwamba azawaju hajatun fitriya, ni haja ya kimaumbile, imelindwa kiasi gani na Uislamu, imepewa kima kiasi gani, imelazimishwa kutekelezwa kiasi gani, na kutungana kila mmoja amshibishe mwendani wake. Kwa sababu ndugu zangu, wakati umenibana, ilikuwa leo nataka ningeenda kwenye masala ya hubi katika maumbile pia, lakini tutaivata kesho. Masala ya mapenzi leo tumesonga kitendo chenyewe tu kile cha jinsia kinachopoa kima. Sasa mwanadamu akikiongeza na mapenzi, chapoa mizani gani katika Uislamu? Lakini leo ulimwengu wa magharibi imetolewa hisia hii barabarani, ambapo Uislamu waitaka hisia hii itekelezwe ndani ya nini? Ndani ya ndoa, na ishibishwe. Ili Muislamu atakikana akitoka ndani ya nyumba, akiteremka katika maisha ya jamii, ni mwalimu, ni mfanyibiashara, ni daktari, ni mkulima, ni fundi, ni mpaka mwisho, ashuke na dhihin safi, nadhif. Sio saa zote akili za korogwa na masala ya matamaniwa. Lazima huku nyumbani awe ameshiba. Wakati akitoka, akitoka safi, ndio hapo tutakuwa tutoka sisi kama umma wenye nguvu wa kujenga na kubuni jamii ambayo tutakana tuibuni. Haya yote yatarukuya kwa upana na urefu zaidi. Namaliza, kuna suala nimeletewa fupi sana, nitazijibu haraka haraka. Swali la kwanza nimeulizwa, ni nani aliyomuozesha Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Bani niwe wa kusudia, kuna kadhi. Kitu kimoja nataka kuwafahamisha ndugu zangu,
kuna mambo fulani yamezoeka sisi tumeyaona sharia kwamba haliwezekani isipokuwa lile. Nataka mfahamike vizuri sana hapa. Leo mimi naweza kuwa huoa nisende msikitini. Kampeka mtu kamwakilisha, nenda ukaniolee msikitini. Niko hapa hapa hapo. Pengine jamaa wameniamilia siku ile namba ya Isa na nini. Ukapeka mtu msikitini akaniolea, nikaha itakuwa sahihi. Na mwanamke huweta wakili akamo. Kwa hivyo mwanamke aweza kujioza mwenyewe na mwanamume kukiwa kuna idhini ya walini. Bikra, ikiwa si bikra, ni thaiba, ajioza mwenyewe na mwanamume. Suala litakuwa mashahidi lazima au mashahidi si lazima ala ikhtilafi madahi. Kwa hivyo wakati mtu akiuliza mtumi aliozwa na nani, si lazima kuwe na watatu, aweza kuwa Khadija mwenyewe alijioza kwa mtumi, na Khadija tuambiwa alikuwa ni mke mkuu, sio? Ingawa usahihi wa sera wasema kwamba alofungamanisha ndoa ya mtumi na Khadija ni ami yake mtumi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Talib. Na kuna khutba khaswa imerekodiwa kwenye zitabu aloisoma Abu Talib ya nikaha na mpaka kuosa. Nezu kuisoma hapa ndrefu, lakini atakao kuiona naweza kumuonesha khutba hii alivoisoma Abu Talib. Suala lingine limeulizwa, kama mwanamke mwanamume apata haki hii ya kwamba akioa amelinda nusu ya dini yake, je, na mwanamke? Bila shaka kama mwanamume akioa faqad waqa shatra dini, na mwanamke akiolewa pia faqad waqat shatra dini, ha pande zote mbili. Suala nyingine yatuuliza, je, ni kila mwenye mke? Hawa ni wale wenye vivu hawa. Wale yale wale neno wameshindwa kwa raka mbili. Je, ni kila mwenye mke ndio amelinda dini ya nusu ya dini yake, au ni kila mwenye mke mwema? Tumeelewana? Yaani ni kila wao ama ni ule ao wao zikaoleka? Bila shaka ni ao wao zikaoleka, kwa sababu hata mtume ametuambia man razaqahu Allahu mra'atan saliha, kwa sababu ikiwa ameoa lakini nde tumuona hufanya yale yale ya wale ambao hawakuoa, itakuwa nisfu dini hapo imelindwa namna gani? Na tili zile zile huku nde. Auliza la pili, ikiwa ni kila mwenye mke mwema tu, je, Qur'ani inatoa mizani gani au sifa gani ya huyo mke mwema? Haya siwezi kuyajibu sasa, nitayajibu mbele. Tutakuwa tumetangulia darasa. Tutakuwa kwamba katika qualification ni nani anayestahili kuoa kwa mitazamo ya Kiislamu, na ni nani anayestahili kuolewa, na ni zipimo gani za Qur'ani zinazotumika katika kueleza huyu ni mume bora na huyu ni mke bora. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.